tungoje, tusiinterfere na investigations. Wakati nilisikia haya maneno, niliamua kama gavana na kama familia ya kwamba we remain silent. Tusiongee kabisa mpaka hii maneno ifike mwisho na mpaka investigators wamalize kazi yao. I'm so happy today ya kwamba the DCI wamemaliza kazi na wameamua kucharge watu wawili. Na kuanzia leo, maana wamemaliza kuinvestigate na hatujainterfere na investigation, sasa mpira uko upande wetu kurudisha na kusema tunayo yajua. Kitu ya kwanza kwa hii investigation ambayo inaendelea, tuliona wafuasi wakiongozwa na mjumbe Rendikili na wafuasi wa CS Mithika na wengine wakizunguka Meru mzima wakisema ya kwamba sniper siku ya kwanza alipopigiwa simu aliambiwa anaitwa na gavana. Nauliza hivi, gavana gani mujinga atatumana aseme mtu aitwa kwake na akijua huyo mtu anaenda kufa? Number 2, hiyo ripoti ilipotoka wakasema ya kwamba sniper aliitwa kwa gavana, nauliza kitengo cha DCI, mulikuwa wapi mpaka more than 30 days ndio mkafika kwa governor's residence? Na mlipofika kwa governor's residence, kama kitengo ambacho kinastahili kuchunguza, mulichukua CCTV, vitu ambazo ni za CCTV cameras, mukachukua kila kitu ambacho muliona kinahitajika katika upelelezi wenu. Up to date, mbona hamjatuambia mlipata nini kwa gavana? Yeah. Water view, Tropic of Capricorn. Hizo imagine alliance. Kumaliza ya kwamba hii ni crime scene. Ofisi ama governor's residence ni crime scene. Niliweka hizo vitambaa zote, alafu sasa tumemaliza wiki kama tatu na mjasema mmepata habari gani? Familia yangu pia inahitaji haki, inahitaji justice. Mwepeana leseni ya watu kutoka nje kwa mikutano hapa na pale, wakizungusha maiti ati kwamba gavana ndiye ameua. Mimi kama DCI, kuna haja gani ya kusunguka na masubaru huku na kuna watu wanajua yule aliua mtu? Mbona mwende kumchukua waambie ukweli? Yes. Kama gavana wa Meru, nilisema sitaongea wakati uchunguzi ulikuwa unaendelea, lakini sasa ni wakati wetu wa kuongea. Kweli. Number 2. Mulikuja hapa tena, mukabeba simu za wafanyikazi wangu wote, mpaka ya huyu mtoto. Mukabeba. Mukaandikisha statement, mpaka ya huyu mtoto. Mumepata nini kwa simu zao? Mukachukua simu ya mfanyikazi wangu anayenipikia chakula, mukachukua simu ya mtu ambaye anafagia hapa, mukabeba vitu ambavyo mlikuwa mnahitaji. Mbona muna update mambo nusu nusu? Mnapaswa kutuambia kupitia hizi simu tumepata hii na hii na hii. Kupitia hii na hii tumepata uchunguzi namna hii. Mimi kama governor nataka kuprotect integrity ya ofisi yangu. Nataka uchunguzi mlioufanya, kwa sababu leo mmecharge watu, mmeamua kucharge watu. Mtoe kwa uwazi kwa media mlipata nini kwa governor's residence. Yes. Simu yangu ndio ilikuwa ya kwanza kufanyiwa uchunguzi. Na ilipeanwa na court order. Order ikapeanwa ya kwamba simu yangu ichunguzwe. Mlipata nini kwa simu ya governor? Hiyo ndio maneno tunataka kujua. Kama kweli kuna uchunguzi wa ukweli unafanywa. Lakini nataka kutangazia dunia ya kwamba uchunguzi umejaa siasa tupu. Siasa tupu. Na hatutanyamaza, tutataja watu kwa majina. Huyu mtu ambaye ni mshtakiwa the key suspect mkuu ambaye ni supu,
Munahitaji kuangalia mtu mmoja tu wa governor mwenye alipigia simu ama wengine wengi ambaye pia aliwapigia simu. Kwa hiyo sulupu alipigia tu ndugu yangu simu. Hakuna mtu mwingine alipigia simu siku hiyo. Ndio mbebe kijana ati mseme ati kwa sababu sulupu alimpigia simu, you want to charge him. Wale ambao wamewasukuma kisiasa kwa sababu munasema ya kwamba mmepewa pressure, political pressure. Wenye wamepatia nyinyi political pressure, wapatia nyinyi ushahidi. Sure. Maana tutahitaji haki kwa kijana wetu, ninahitaji haki kama familia yangu. Huyu mshtakiwa, kama vile first gentleman amesema, mwenye alikuwa anamtorosha DMK Kiogora, ameandika statement. Huyu mwenye ni marehemu sniper, siku hiyo tarehe mbili, tuko na information ni nani walikuwa wanampigia simu. Mbona hawajaandika statement au wengine? Huyu marehemu sniper alipigiwa simu na mtu mmoja peke yake. Hakuna mtu mwingine alimpigia simu. Kuna yule pia waliongea na sniper to the last minute. Tunajua mambo mengi. To the last minute kuna yule aliongea na sniper mpaka dakika ya mwisho. Na tuna habari ya kwamba mumemuita mkamwambia andikisha 1 2 3 4. We know. We have a lot of information. Na huyo mwenye aliongea na sniper to the last minute, tuna habari ya kwamba alitumiwa pesa na deputy governor wa Meru. Hiyo pesa alitumiwa na mpesa ilikuwa ya nini? Mbona DCI hawajatuambia ya kwamba kuna mtu aliongea na sniper more than 15 times that same day, na aliongea na yeye until the last minute, na alitumiwa pesa na deputy governor? Tunataka kujua. Tunataka kujua alipoandikisha statement, mbona haikuwekwa hadharani ya kwamba kuna mtu upande ile ameandikisha statement? Ni wale tu wako upande wa governor ndio wanaandika statement, hakuna wale wako upande ile wanaandika statement? Tunataka kuelewa. Lakini cha muhimu dunia ijue ya kwamba hapa ni siasa, na askari hawafichi wanasema ya kwamba wamesukumwa kisiasa. Na nina kabisa ninatasimama na nitaongea, na si leo peke yake, siku nyingine na nyingine nitaongea. Na kuanzia leo tumeamua kama ni hiyo siasa mnataka ichukue hiyo mlengo, tuko tayari. Hakuna muoga. Na ningependa CS ajue ya kwamba mimi si nominated governor, my friend. Yeah, sure. I'm not a nominated governor. I'm a duly elected governor. Sure, sure. Na tulipambana kwa ballot nikakuangusha. Yeah. Kama unataka kuingia siasa ya Meru, jipanga 2027 tukutane. Sure. Hakuna uoga. Kuna. Lakini siasa mbaya hapa Meru hautaishi kuzumbua watu. Tumekunyamazia kwa muda, tumekupatia nafasi. Fanya kazi ambayo umepatiwa na rais. Pamoja na PS wako. Tunakuelewa. Na tunajua hiyo njama ambayo mmeweka. Ati mnasema kwa hiyo investigation, lazima muguse mtu mmoja wa familia ya governor. Lazima mtugusie mmoja.